Hakuna mambo na kutumiwa. Yule kijana ana kipaji na kipaji ya kwake kinachipuka. Ndio maana yule Guardian Angel akaona huyu kijana kwa sababu ana talanta ya kuimba, mbona nisikamleta hapa Seven Heavens afanye tu ka intro song yangu ile yenye kuna changamoto ambazo mtu anapitia katika maisha, si ndio? Yule Sammy G na Derrick wakaweza kupiga ile muziki na ikawa ni perfect. Sasa hivi hata ukiweza kaiangalia pale katika YouTube channel, it's the leading trending. Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV. People, mambo vipi? Mimi naitwa MC Joshua Boy all the way from UK na tuko ndani ya Fagilia TV. Na unajuaje Fagilia TV tunafagia kila kitu. Tunafagia kila kitu yani. Na mambo inakuwa fiti kabisa yani. Tuko maeneo fulani, tuko Mesha Delicious. Hapa tunakunywa ile kitu, tunakunywa ile kitu. Ndio hiyo, karibu ni nyonge mazi. Na niko na boys fulani international hapa hivi all the way from Nakuru. Mambo vipi bro? Mambo fresh. Aha. Naam. Hebu kunywa ndio usinyongwe yani before tukianza hii show. Kunywa bro. Jamani napendeza, tamu kama halua. Ala. Sharubati jamani mwana. Wajua wewe umesema halua. Tamu kama halua. Halua ni nini kwanza? Yani sharubati, yani ni tamu kama halua. Naam. Mimi nisha mwalimu wa Kiswahili uko wapi wewe? Nishasikia Kiswahili kingine hapo hivyo. Ya so bro by the way umelost tu sana, umepotea sana kwa hii show. Umekuaje? Sija lost sana babu. Kazi za hapa na pale, lakini shughuli pevu najua sasa hivi imekwisha. Tutakuwa bampa hapa kwa hapa. Wewe ni wa all the way from Nakuru. Nakuru nimetoka jana usiku na sasa hivi sasa nimeweza kudunda mjini. Yani Nairobi City, yani natoka city to city. Karibu Nairobi. Asante sana. So doctor. Najua wa shamba wa Nakuru hawa. Si watu wa shamba. Watu wa Kanairo najua nyinyi mmezoea sheng ya kwenu, lakini sisi watu wa Nakuru kazi tunaipiga shughuli pevu na kila kitu inakuwa ni item. Kabisa. Yeah. So by the way leo tutakuwa tunachapa show na najua wengi wanamjua, wengi wanamuunderstand yani. Wanamuelewa hapa ndani ya Fagilia TV. Amekuwa hapa Fagilia TV kwa mara mob sana, si ndio? Naam, najua wengi mmekuwa mkinitizama, si mara ya kwanza ama mara ya pili. Na tunafanya vitu bomba. Ama usha change jina? Jina ni ile Vincent Kenyan Boy, ama ukipenda Vinicius, kijana ya city kutoka maeneo ya Nakuru. Ati kijana wa city? Kijana ya city. City aje city 254 ama city? Yeah, 254 kwa sababu unajua tuko nchini Kenya. Okay, I got you bro. Ya by then nimeweza kuona pale IG. Nimeweza kupost kuna clip imekuwa ikitrend pale, ngoma ya Sammy G, Guardian Angel na yule Derrick yule. Anaitwa Derrick by the way. Yafahamika kama vile Derrick. Yo so tukaona pale umeweza kupost pale Sammy G kwa sana. Mimi nikaweza kufuata, kwani mko related ama ni neighbor ama nini ina happen yani? Okay, Sammy G huyo kijana najua tulikutana naye kwanza kabla hajaweza kuchipuka katika muziki. Yule Guardian Angel alivyointroduce pale kwenye industry. Tuanze pale presenter Kai, nimekumbuka. Okay. Kabla unaona presenter Kai yeye mwenyewe ndio alimweza kumleta. Yule presenter Kai alikuwa anamfanyia testing. Unaona vile siku hizi anawekea mashabiki zile headset kisha unaimba ile nyimbo. Yule Mr. Presenter Kai akaweza kumwekea yule Sammy G ile wimbo ya Guardian Angel, yani kuna changamoto. Si ndio? Presenter Kai akamwekea, kumbe yule Sammy G kijana alikuwa perfect, aliweza kuiperfect ile wimbo yake Guardian Angel. Na sasa yule Mr. Presenter Kai akaona kwa sababu huyu kijana ni chipukizi, talanta ya kwake isiweze kuloa ama isikunywe maji, kaweza kumtafuta yule Guardian Angel moja kwa moja, wakaenda pale katika studio za kwake yule Guardian Angel, Seven Heavens studio. Akaweza kumfanyia small session yule Guardian Angel, akamfanyia yule Derrick na Sammy G. Kijana mwamba, mambo mazito, alipiga mziki jamani. Yule bro Nakuru nakwambia Nakuru
Yule kijana alipiga mziki moto hata zaidi ya Guardian Angel. Unajua ile mziki wake Sammy G, watu wanaweza kadhania ndio the original copy yake Guardian Angel, lakini kwani ngoma ni ya nani bro? Ngoma ni ya Guardian Angel, lakini Sammy G alipiga vinoma. Yaani Sammy G amekulipa kwa hii show yangu bro, ukuje umarket. La hasha, siwezi, si ati mambo na kumarket. Nilipe pesa zenye umelipa. Si mambo na kumarket. Yule Sammy G, yule kijana ana talanta zaidi ya talanta. Sammy G mwenyewe akiwa na yule Nderi. Wamenafanya kazi safi pale kwenye industry. Unajua bro, Vincent Kenya Boy niliweza kuona pale interview, kuna interview presenter Kai alichapa pale yule Sammy G, Guardian Angel pale. Guardian akasema, unajua kuna watu walikuwa wanasema kwa komendi Sammy G ni kama atumiwa. Kama Guardian. Hakuna mambo na kutumiwa. Yule kijana ana kipaji na kipaji ya kwake kinachipuka. Ndio maana yule Guardian Angel akaona huyu kijana kwa sababu ana talanta ya kuimba, mbona nisikamleta hapa Seven Heavens afanye tu ka intro song yangu ile yenye kuna changamoto ambazo mtu anapitia katika maisha, si ndio? Yule Sammy G na Derrick wakaweza kupiga ile muziki na ikawa ni perfect. Sasa hivi hata ukiweza kaiangalia pale katika YouTube channel, it's the leading trending ina trend. So atumiwi, yani atumiki pahali. Na hata hivi majuzi pale hapa upande wa Ruiru kuna ile university ambayo Zintec University Sammy G walipokuja wakina presenter Kai, watu wengi najua walikuwa pale wakina Bahati. Yule Sammy G alipopewa chance ya kuimba, uliona vile mashabiki waliweza kushangilia. Wewe mwenyewe ulitizama? Nilikuwa. Kwa nini? Kwa sababu yule kijana ana talanta zaidi ya talanta. Kwani bro, unajua hapa tuko na Guardian Angel mwenyewe sasa. Guardian Angel, kuna watu wanasema ndiye anabeba yule Sammy G ili apate zile sifa, lakini Guardian mwenyewe tunamjua ni celebrity big, alianza kitambo sana. Hebu bonga kwanza na Guardian Angel, hebu tuambie. Unajua kitu ambayo Guardian Angel aliona kwake yule kijana, aliona huyu kijana ana talanta. Sasa yule Guardian Angel akaona kwa sababu huyu kijana ana talanta na angetaka yule kijana apotelee na aweze kumleta pale kwenye industry. So Guardian Angel akaona ni jukumu lake aweze kumchukua yule kijana kupitia presenter Kai. Unajua kama si presenter Kai, basi huyu kijana Sammy G hangejulikana. Nakubali. So Guardian Angel amefanya kazi safi. Yani Guardian Angel hata sasa hivi mimi ndio naomba tu angekuwa chairman of the gospel music industry. Nani huyo? Guardian Angel wewe mwenyewe. Tuko na Ringtone bro. Wewe babu, usikaongea mambo na Ringtone. Mbona kwa nini? Ringtone siku hizi anapotosha watu. Siku hizi Ringtone sijui kazi yake ni kiki. Hata ukiangalia Ringtone wimbo wake wa mwisho ni gani? Kama unakumbuka vizuri, Ringtone wimbo yake ya mwisho aliweka pale kwenye YouTube. But Ringtone ametoa ngoma na Rose Muhando. Hiyo ni wimbo international. Mambo na international, kwani huyu Guardian Angel si international? Ni international. He's an international person. Kwenye gospel music industry Guardian Angel anafaa apewe kuwa yeye ndio chairman, si Ringtone tena. So wewe wataka mtu wa Ringtone umweke Guardian. Unajua Ringtone yeye anajipotosha. Ringtone mara sasa hivi amekaa yes of course pale kwenye industry. Ringtone anaachia kibao kimoja kinachukua takriban miezi 6 ama 7, lakini Guardian Angel ako pale in and off, yani yeye ana release hit after hit. Ndio maana yake akaweza kuwachukua yule Sammy G waweze kushirikiana naye katika gospel music industry. Kidogo tumekuja hapa na photographers wako, unajua leo uko na photographer na kupiga picha hapa kando. So unataka kumaanisha sasa chairman wa gospel akuwe Guardian Angel? Chairman mwenyewe ndio yeye. Already ushamweka already. Yeye ndio chairman. Tumebandua Ringtone APOKO mwenyewe. Yeye sasa si chairman. Guardian Angel sasa hivi yeye ndiye anashikilia muziki wa gospel. Kidogo tu nikurudisha pale kwa FB account yako. Juu before nikuite kwa hii show, niweza kuona pale umepost ukasema number 1, chairman of gospel Guardian Angel. Number 2, ukaandika pale ukasema Steven Kasolo, deputy chairman. Steven Kasolo, deputy chairman wake Guardian Angel.
Hao sasa ndio wasanii chipukizi hapa nchini Kenya ambao they are leading the gospel music industry hapa nchini Kenya. Unaona wakina Willy Pose, wakina Bahati walitoweka. Walikuwa wanapiga muziki safi sana wa gospel. Lakini kwa sababu za anasa, unajua anasa, vijana wengi wanapenda sana anasa. Bahati na Willy Pose walipenda sana anasa. Wakakwepa muziki wa gospel wakaingia bongo flavor. Bro unanichekesha bro. Si mambo na kuchekesha. Bahati si yako na mtu. Si the other day amekuwa na gift, gift huyu Diana B nakwambia ile ni kiki. Bahati nakwambia hiyo hata hiyo Range Rover uli gift yule Bahati. Goja bro, mimi natoka kwa hisho. We babu sikiza, kuja nikueleze. Mimi uhondo mzima mimi nao. Ati unasema Bahati ni kiki na Bahati yako na pesa bro. Bahati ana pesa gani? Unajua kama wewe ni msanii, ukitaka ujulikane, unaona vile Guardian Angel ana pesa lakini ziko chini ya maji. Yeye aonyeshi wazi kama vile wakina Bahati wanafanya. Ijo imeisha. Na wacha nikuulize kitu kingine. Yule Bahati, director nipatie nyingine maana. Sikiza babu. Bahati anasema kana kwamba alimgift Diana B Range Rover, sio? Wacha nikuulize. This is the 8th ama 7th anniversary. Hii ni 7th anniversary, si ndio? Anniversary ya kwanza alimgift Diana B a Mercedes Benz. Hiyo Mercedes Benz umeshaiona? Iko sehemu gani ambayo kwa sasa hatuioni? Hilo. Akamgift gari ya pili. Hiyo gari umeshaiona Prado? Iko sehemu gani? Hatujaiona. Akamgift tena kuna gari bado nyingine. Amemgift sasa hivi magari zaidi ya gari. Sasa hii ni gari 7. Hii ni gari ya 4. Sije kaanza kusema ati gari ya 7. Hii ni gari ya 4. Ameweza kumgift. Hizo gari zote anatoa kwa hub. Zote yani hizo gari zote yenye Diana wana flood nazo pale kwenye mitandao ya kijamii. Hizo ni gari ambazo wanazitoa pale kwa hub. Tuko na kijana ameleta gift hapa. Jamal, hebu kuja na hii gift kwa show. Jamal, hebu kuja na hii gift mazi. Cheki kuja nayo. Nasikia ulinyang'anywa bibi. Ameletewa gift by the way. Niko fresh. Jamal hapa amemletea gift, ameletea Vincent Kenyan boy hapa. Bana, msaidie Vincent. Hiyo ndio hiyo. Kabdenga alimnyang'anya demu. Kabdenga amechoka na demu wake. Anakurudishia leo. Baba la baba. Ameshinda kikono. Bro unabani bro. So hii ni gift ambayo by the Kenyan boy ameweza kuletewa by the. Anafahamika kama vile Nairobi TV. Mbona amekugift? Amenigift pale jiko. Unafanya kazi nzuri. Ati amenigift jiko. Mazi. Basi tuendelee na story ya kwetu kabla hii gift tutaenda nayo, tuweze enda nayo kwa show. Ya so pale hivyo tumefika kwa yule tuko pale kwa Bahati pia. Diana Bahati. Ameweza kupewa gari nyingine. Yani inaitangwaje Discovery Range Rover. Ile Range Rover ndio nakwambia hiyo ni kiki. Ile ni gari walitoa kwa hub. Sijui ni moto hub. Kuna wivu. Hiyo ni gari walienda wakahaya. Wakaenda kwa hub, wakaitumia. Hata sasa hivi ukiweza kaenda hata kwake Bahati, utafute hiyo Range Rover utaipata. Hakuna hiyo gari. Hakuna hiyo gari. Uko sure yuko 100% sure clear. Sasa hivi hata tuondoke sasa hivi, hiyo gari hautaipata kwa Bahati. Kimeumana watu wangu mazini. Kijana wa Nakuru hapa hivi. Kijana wa Nakuru mazini. Naam. Kijana amechoma, hatumleti tena kwa show. Hatukuleti tena kwa show. Si mambo ati na kuchoma, hiyo ni ukweli uliopo wazi kabisa. Ile ni gari alitoa pale kwenye Moto Hub. Ile ni kahaya kwanza ile Range Rover. Wewe na Kasipul mko na wivu. Si mambo na wivu. Ni ukweli uliopo. Ndio maana yake Kasipul Kenyan boy wako banned kwa hii show ya Fagilia TV mazi. Hakuna mambo ati na kuban. Na hata kama mtaniban hii leo, kesho mtanitafuta. Bro, tunaweza kuban kwa hii show tukose kuleta. Ndio nakuambia sasa hivi mtaniban hii leo. Wiki haitaisha utanitafuta tena. Huyu jamaa tumlete show kwa tena watu wangu. Director pale Meja, hapana leta hii jamaa kwa show tena. Hata kama utapewa gift Nairobi TV endanga tu kwa Nairobi TV. Natambulika katika stesheni zote. Lakini hata wewe Fagilia TV ukikataa. Nairobi TV
moja kwa moja atakuwa pale. Hata naona wameleta maiki. Si nilikwambia shughuli pevu ndio hiyo sasa. Mwamba ameshafika. Bro unalipana bro. Si mambo na kulipana. Haya tukimaliza pale kwa Ebu bonga kitu moja, ambia Guardian Angel ile ngoma mpya. Samiji anaitwa Derek. Naam. Kabisa Ebu bonga nao pale. Moja kwa moja kwake Sami G, Guardian Angel na Derek. Mimi kitu ambao ningetaka tu kuambia hawa vijana chipukizi na kuambia msikakumbane na anasa za dunia. Sasa hivi najua nyinyi ni vijana chipukizi. Guardian Angel ameweza kuwashikilia moja kwa moja, na sasa hivi naona mmeweza kuingia pale katika 7 Heaven Studio zake Guardian Angel. Na sasa hivi kitu ambao tu ningeweza kueleza, msiwe kama wakina Willy Paul, Ringtone na Bahati. Shikilia Guardian Angel moja kwa moja, najua mtaenda hivyo pole pole mpaka mtakuwa international boys. Bonga na tumebakisha nani? Presenter Kai. Presenter Kai sawa. Right away from Nakuru City. Presenter Kai, wewe ndio ulifanya hao vijana chipukizi wakaweza kujulikana, wakina huyu Samiji na Derek. So wewe Presenter Kai, zidi kupiga shughuli pevu, na yote zaidi ya yote Maulana najua atakubless, au sio? Haya, toka kwa show bro, toka kwa show, shika bro. Toka kwa show moja kwa moja, au sio? Lakini bro amefanya kazi mzuri hapa hivi. Naam. Si tunashukuru sana kwa kuwa na wewe kwa show. Asante sana. Pongezi. Lakini umebaniwa kwa show. Si mambo tunakubaniwa. Itabidi uombe msamaha. Hakuna mambo na kuomba msamaha mwamba. Ladies and gentlemen, till next time.